Ushaanza kurekodi? Piga picha. Ni sawa. Watu na mgoja, dufa na sawa kwanza. Mina. Kwa jumba tukae. Wacha wanania na hiyo. Picha ni nyingi. Hiyo. Lakini, jela unaongea kata huko. Sishike na hii simu. Wakiwa pamoja na Trudy, the birthday girls and everyone mwenye amezaliwa this November. This is your birthday by extension. Zote kwa pamoja.
Tumalizane na hizi keki zipelekwe kwa kila meza alafu tutapewa a vote of thanks and then sasa ndio tuingie kwa hii moment ambayo tulikuwa tumeanza tuchezewe muziki we interact with the baby tupige mapicha amke mpaka ni kwa uso kwa nini.